Naam, mtazamaji, tuvuke mipaka tuingie kaunti ya Isiolo ambapo watu watatu waliouawa kwa kupigwa risasi kufuatia mzozo baina ya wafugaji kutoka kaunti za Isiolo na Samburu katika eneo la Mlango, wadi ya Burat, wamezikwa katika makaburi ya Waislamu ya Taqwa. Waombolezaji walishutumu mauaji hayo na kulaumu vitengo vya usalama vya serikali kwa kutowajibika katika mzozo unaoendelea wa kikabila katika eneo hilo. Waombolezaji hao waliandaa maandamano dhidi ya mauaji hayo ya kikatili. Viongozi wa eneo hilo walihimiza maafisa wa usalama kuzindua operesheni sawia na inayoendelea katika eneo la North Rift, ikiwemo kaunti jirani ya Samburu, ya kutoa silaha zinazomilikiwa kinyume cha sheria na ambazo zinatumiwa kuua raia wasio na hatia. Maiti leo ilipatikana saa 2. Tumeshindwa single person officer kwenda pale. It is very shameful that anatoka hapa saa 10. Saa 10. Can you just imagine mtu anaondoka hapa saa 10 kwenda kunichukulia maiti? Sisi watetu wanauliwa kama ungwa kila siku, tena wawili wawili kila siku wanazikwa. Tuko na uchungu, sisi wa mama tuko na uchungu. Wa mama yetu wote wamebaki yatima. In fact, hawa sio cattle rustlers. Hawa ni watu ambayo mimi naweza sema ya kwamba these are the livestock terrorists and economic terrorists. Tunaomba tu wacha hiyo operation ambayo iliwekwa kaunti hizo ngine sita. He said, "I'm going to go to the first time."